Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana, mwana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametusaidia. Tumepata neema nyingine ya kipekee sana. Mungu amekuwa mwaminifu kiukweli kabisa hapa madhabahuni. Ziko shuhuda nyingi sana ambazo ninaendelea kuzipokea na Mungu anatukuzwa sana. Mungu amekusudia kuendelea kufanya mambo yake kwa watu wake. Yaani anachokifanya Mungu anamjibu na kumsaidia kila aliye na uhitaji. Yaani kila anapotazama moyo wa mtu na anaona kabisa huyu yuko tayari kupokea, Mungu anaachilia msaada wake. Hawezi kukuacha kabisa uangamie, hawezi kukuacha uendelee kupata tabu, hawezi kukuacha uendelee kupata shida. Yeye anatujali sana. Nasema anatujali kupita maelezo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, mshiriki wa madhabahu ya siri za Biblia. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Kitu ambacho napenda kukuhakikishia wakati wote ni kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta kwa makusudi kwa sababu anajua kuna area flani ambayo unakutana na changamoto, na msaidizi ni yeye tu. Yeye ndo akukusaidia. Hakuna mazingira yanaweza kukusaidia, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Mtangulize Mungu, halafu yeye ndo anajua anakusaidia kwa namna gani. Kama atainua mtu ama atabadilisha mazingira, chochote atakachokifanya, lakini atafanya kwa ajili ya kukusaidia. Jana tulipata muda mzuri sana na ni moja kati ya maombi ambayo watu pia wamekuja na shuhuda nyingi sana. Nimetengeneza kitu kipya ndani ya watu, kuheshimu vitu alivyonavyo, kuheshimu vitu alivyonavyo. Watu ni kama ndo wameshtuka hivi kwamba si nilikuwa nadharau hiki, nilikuwa nadharau watoto, nilikuwa nadharau kazi, nilikuwa nadharau biashara, nilikuwa nadharau kipawa ama kipaji nilichonacho, nilikuwa nadharau hiki. Usidharau mtu wa Mungu, kitu ambacho Mungu amekupa, kwa sababu ni kama stepping stone, ni kama ngazi ambayo inakupeleka kwenye level nyingine. Unajua lazima upande ngazi, uende hatua kwa hatua. Kwa hiyo unachokipata ni kama kinakuwa ngazi ya kukupeleka kwenye hatua nyingine ya kwenda kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo usiwe unachukulia kawaida vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwako, na usichukulie kawaida watu ambao Mungu anawaleta kwako. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu sana kupitia neno letu zuri, kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Hapa katikati tumeelekezwa namna gani ambavyo tunapaswa kuukomboa wakati, namna gani tunapaswa kuukomboa wakati. Kuna foundation ama kuna msingi ambao nataka niweke, kwa sababu kesho ndo rasmi tunaingia kwenye maombi yetu ya mfungo, na utakuwa ni mfungo wa masaa 24. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna foundation nataka niziweke vizuri hapa majira haya, lakini pia asubuhi pia kuna kitu nitakufundisha, na mchana nitakufundisha, nitajitahidi kukujazia vitu vingi sana ili viimarishe mfungo wako. Sitakuacha peke yako, wala usijisikie vibaya kabisa, sitakuacha peke yako, tutakuwa pamoja. Kitabu cha Waefeso 5:15 inasema, basi angalieni jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Kakipande kadogo haka nataka tukasimamie hapa. Tunaambiwa tuenende kama watu wenye hekima, watu wenye akili, watu wenye uelewa, watu waliookolewa na Bwana Yesu. Tuenende kama watu wenye Roho Mtakatifu ndani yao, kwa sababu tayari tumeshajua nyakati ambazo tunaishi. Hatuishi kwenye nyakati poa sana, hapana. Tunaishi kwenye nyakati zenye ushindani mkubwa sana. Adui anapambana aharibu maisha yako. Ukijisahau kidogo umepoteza kila kitu. Kwa unatakiwa uenende kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na hekima kabisa. Tusienende kama watu ambao hawana hekima, hapana. Tuenende kama watu wenye hekima. Kwa namna gani? Tukiukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu sana. Kuna uovu umezidi kutanda. Nilisikia mahali kuna mtumishi alikuwa anazungumza uvuichi, ni kweli kabisa. Akasema hata watoto hawa unawaacha tu sebleni, unawawekea katuni. It is not good. Katuni hazijatengenezwa kwa ajili ya watoto. Jitahidi sana kwa macho. Kuna vitu vidogo vidogo ndani ya katuni ambavyo vinaendelea kupandwa, na watoto wanaendelea kuangalia, vina generate ndani yao. Hawa watu wapo kwa ajili ya kuua kizazi kinachofuata, kuharibu kabisa tabia zao. Kuna vitu wanavipanda ndani ya akili za watoto. Chunguza sana katuni wanazoziangalia. Sasa nimezungumza tu kwa upande mmoja, lakini uharibifu uko maeneo mengi sana. Na Mungu ametupa neema, kuna mafundisho mbalimbali ya watoto ambayo Mungu atatujalia tunaweza tukayaachilia wakati wote. Vitu ni vingi sana, tutakuja kukushirikisha hili jambo. Lakini area zipo nyingi sana. Wewe unafurahia tu, kuna mtu kafukuzwa kazi, alafu wewe umeingia kwenye hiyo kazi na unakalia kiti kile kile, unafanya kwenye ofisi ile ile, chumba kile kile ambacho mwingine amefukuzwa au amefariki au ameondoka tu kwa namna yoyote. Huwezi kujua kwamba kuna maagano gani aliweka. You never know. Na ni mara chache sana watu kutengua maagano ambayo waliyaweka. Ni mara chache sana. Unaweza kujikuta unashindwa kufanikiwa, kuna mambo yako yanashindwa kuenda. Kwa nini? Ni sawa kabisa umekaa kwenye position nzuri kazini. Ni sawa kabisa biashara yako, duka lako lipo maeneo kabisa ya population, yani kuna idadi kubwa sana ya watu wanapita. Lakini kwa nini hakuna maendeleo mazuri kwenye biashara yako? Ni kweli kabisa inasemekana una akili vizuri. Nilisikiza ushuhuda wa ndugu mmoja, na Mungu atamsaidia sana. Nimeendelea kumuombea. Anasema watoto wake walipoingia tu likizo, aliwapeleka kijijini huko kwa bibi yao. Watoto walikuwa very bright shuleni.
Alivyowapeleka huko kuna madaftari yao ya homework yalipotea. Madaftari ya watoto kama wawili nadhani yalipotea. Watoto wanarudi kuendelea na shule, akili hazipo. Watoto wanaanza kustruggle kupata tabu kwenye masomo. Ninavyokuambia kwamba tuukomboe wakati kwa sababu zama hizi ni za uovu. I want you to understand. Nataka uelewe kwamba hata hiyo nyumba ambayo umepanga, huwezi kujua aliyetoka alafu ukaingia wewe. Au hata mwenye nyumba aliweka manuizo gani? You never know. Vitu tunavyovinunua dukani, huyo muuzaji anaombea nini? Anapaka nini? Anazungumza nini na miungu yake? You never know. Zama hizi ni zama za uovu. Tunaambiwa tuukomboe wakati. Tuukomboe wakati. Na naomba nikurudishe mwanzoni, anatuambia kwamba tuenende kama watu wenye hekima. Kwa namna gani? Chochote unachofanya kwenye haya maisha, jambo lolote unalotaka kufanya, mweke Mungu mbele. Mtangulize Mungu. Kabidhi mambo yote na yafunike kabisa kwa damu ya Yesu. Mambo yako yote. Kazini, kwenye biashara, watoto, familia, afya, uzao, chochote, masomo, kila kitu, kabidhi kabisa mbele za Mungu. Halafu Mungu ataongoza hatua zako. Mungu atakuwezesha kwa mambo mengi na makubwa kabisa. Kwa hiyo na kuwekea msingi kwamba kesho kwenye maombi yetu ya mfungo itakuwa ni jambo jema sana tukashirikiana hivi vitu. Tukaingia kwenye maombi na kitu ambacho nakitaka, pamoja na kwamba tunaendelea kumpiga adui. Tunaendelea kumpiga sana adui aliyeharibu vitu vyetu, aliyepoteza mambo yetu, aliyeharibu mahusiano yetu. Tunakwenda kumwekea mipaka asivuke tena kutugusa, na ikiwezekana tumjue adui ni nani. Nashukuru Mungu, shuhuda zimekuwa nyingi, nadhani nimekushirikisha. Watu wanawajua kabisa, mpaka wazazi, mpaka marafiki wa karibu, mpaka majirani, watu wanawajua. Siwezi kuelezea tu zote, lakini shuhuda ni nyingi sana. Kwa hiyo kwanza kabisa, kama kuna ulazima wa kumjua adui, basi Roho Mtakatifu na akuonyeshe, ili wakati mwingine wewe unachukua hatua hata ya kumkwepa akiwa anakuja kama mwema, kwa sababu pindi ambapo wewe utapata nafasi ya kumjua, sio kwamba yeye atajua wewe umemjua. Unaelewa vizuri, sio kwamba atajua hilo, anaweza asielewe kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kumjua itakurahisishia kwa namna ya kucheza naye vizuri kwenye haya maisha. Kumkwepa, upo sipo, kuna hiki napita huko napita huko, yani kuna vitu utavizuia kabisa. Lakini hata kama haitatokea hiyo, basi Mungu atuepushie mbali. Atuepushie mbali kabisa. Kwa jina la Yesu ninakuombea. Yoyote ambaye unaendelea kuteswa na nguvu za adui, yoyote ambaye bado unaendelea kusumbuliwa kwenye ndoto, yoyote ambaye bado kuna mashindano na mapambano unayofanya kwa njia ya ndoto, na kama unashindwa, kuna hali ya kushindwa, kuna namna maadui wanakuzidi, kwa jina la Yesu ninajaza nguvu mpya ndani yako, najaza sauti ya mamlaka ndani yako. Chochote ambacho unakwenda kukifanya, aidha ni kwenye ndoto ama kiuhalisia, unakwenda kuwapiga na kuwasambaratisha adui zako, kwa sababu Mungu anakuwa ndani yako na zipo nguvu za ajabu kutoka mbinguni ambazo zinakusaidia katika pambano ambayo unaingia, katika jina la Yesu Kristo. Adui ambaye amekuja kwa namna yoyote, analeta chakula. Adui anayekuja kwa namna yoyote, anakupatia kazi. Adui anakuja kwa namna yoyote, anakuletea zawadi, kumbe ina mtego. Adui anakuja kwa namna yoyote, anamshika mwanao, kumbe anaambukiza kitu. Adui anayokuja kwa namna yoyote, anakushika na kukukumbatia, kumbe anachukua nyota. Adui anayekuja kwa namna yoyote, in the mighty name of Jesus, ninaharibu mipango ya kuzimu, ninaharibu mipango ya giza. Na kuna watu ambao wataota usiku huu, na unakwenda kuota ushindi, unakwenda kuota ukifanikiwa, unakwenda kuota ukiweza. Hautashindwa tena kwenye ndoto zako, hautashindwa tena kwenye mapambano yako, hautashindwa tena kwenye vita zako, katika jina la Yesu, kwa sababu kuna nguvu ambazo ninakujaza zinazotoka madhabahuni, na ni Mungu ameruhusu iwe hivyo. Ni Mungu ambaye anaruhusu upate nguvu mpya ndani yako, anakujaza nguvu mpya kutoka madhabahuni, na utashinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu ninakuweka mikononi mwa Mungu majira haya na nyakati hizi za usiku na majira yoyote uliopo kwa sasa, katika jina la Yesu. Mungu akutunze, Mungu akuepushe na wabaya. Kama kuna mtego umetegwa kulia, Mungu na akupitishe kushoto kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna jambo baya, kuna shimo limechimbwa kushoto, Mungu na akupitishe kulia kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe na ishara za Roho Mtakatifu, kukawe kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anakupatia kwamba hiki fanye, hiki usifanye, hiki kula, hiki usile, kwa jina la Yesu Kristo. Duka hili ingia, ili usiingie, hapana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kukawe na ishara mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwako juu ya watu ambao unakutana nao, kwamba huyu mkaribie, huyu hapana, usimkaribie, amebeba mambo mabaya. Huyu mpe mkono, huyu simpe mkono, amebeba mambo mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka ushindi ndani yako, natamka ushindi ndani yako, natamka ushindi ndani yako kutoka madhabahuni, katika jina lipitalo majina yote. Asante Jehova kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu unatosha, unastahili sifa za mioyo yetu, kwa sababu umeendelea kutufanyia ukuta wa moto, adui hawezi kuvuka na kutudhuru tena. Umeendelea kumweka adui mbali, na hata akija umetupa nguvu za kupambana naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu hata sasa umetusaidia. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Liko tangazo ambalo kuna baadhi ya watu nadhani wameshalisikia, lakini pia nitaendelea kukujulisha zaidi kuhusiana na ibada kubwa ya shukrani siku ya Jumapili. Nitakufundisha vizuri. Nadhani tukimaliza mfungo nitaanza kukuelezea vizuri hasa zaidi kuhusiana na umuhimu wa hiyo ibada. Kwa nini tunaishiriki? Kwa nini kuna ulazima wa kushiriki ibada ambayo tutaachilia sadaka zetu? Kwa nini tunashiriki? Hakikisha somo hili halitakupita. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na nikutakie usiku mwema, nikutakie na wakati mwema pia. Umebarikiwa na ulindwe na Bwana Yesu.